Lazima yafungwe kila wakati na huduma kwa Mungu isiwe ya kibinafsi bali inayotokana na upendo kwa Mungu na kwa watu wake. Kabla hujaanza siku muombe Mungu kwanza, kabla ya kupanga omba kwanza, hekima kutoka kwa mapato ya kurudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza. Kabla hujalala mahoti, mkiri Mungu kwanza. Kabla hujaianza siku, muombe Mungu kwanza. Kabla ya kupanga omba kwanza, hekima kutoka kwa Mungu. Kabla ya kutumia mapato ya kurudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza. Mkiri Mungu kwanza. Kila mali tunayoipata yapaswa itolewe kwa ukarimu. Mafanikio yoyote au mvuto au talanta tulio nayo yapaswa itumike kuzidisha mvuto wa Kristo. Kila mali tunayoipata yapaswa itolewe kwa ukarimu.
mafanikio yoyote au mvuto au talanta tulio nayo yapaswa itumike kuzidisha mvuto wa Kristo. Kabla hujaianza siku muombe Mungu kwanza, kabla ya kupanga omba kwanza hekima kutoka kwa Mungu. Kabla ya kutumia mapato ya kurudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza. Kabla hujalala mahoti, mkiri Mungu kwanza. Kabla hujaianza siku, muombe Mungu kwanza. Kabla ya kupanga omba kwanza hekima kutoka kwa Mungu. Kabla ya kutumia mapato ya kurudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza. Kabla hujalala mahoti, mkiri Mungu kwanza. Mungu kwanza, vingine baadaye. Mungu kwanza, vingine baadaye. Mungu kwanza, vingine baadaye. Mungu awe wa kwanza, vingine baadaye.